Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo pia nashukuru Mungu, amekuwa Mungu mwaminifu. Nashukuru kwa wote ambao wamekuja kuungana na wasi. Mungu azidi kumuinua na azidi kumsongesha hatua. Kwa hivyo mimi naombea tu hii talent ni Mungu ambaye alimpea. Na kazi yangu ni kuomba tu, sina jambo lingine ambalo mimi naweza kusema. Bali ni kuomba tu Mungu azidi kumuinua na kumbadilisha na kumsongesha hatua. Ili talent ambayo Mungu aliweka ndani mwenu, alikuwa na kusudi. Inaanza kumpeleka ya mahali fulani. Ni hayo tu kwa majina Margret. Asante sana baadhi ya sana. Tafadhali nyayo.